Yes, karibu sana mweroreri wa Chumamoto Media na ningatho muno ni uguoka kwirorera muthenya ungi mwega wa umuthi. Nasema welcome, umuthi turaria ruga ciothe tugutukania kisheng kidogo, tuongee Kikuyu, tuongee Kisheng, tuongee Kijenzi. Juu mwenye tuko naye leo ni mtu amazing sana na nimekuwa nikimtafuta after kuona akitrend sana pale Twitter na mpaka pale TikTok, Facebook, na anajiita mtetezi wa Mayangi Stars. Yaani ni pastor ambaye anahubiri na Sheng na anajiita Mr. 50 plus. Yende nita welcome, atusalimie, atuambie ametoka wapi na vitu kama hizo. Yes, hello. Yeah. Mm-hmm. Asante sana, mimi majina yangu naitwa Mr. 50 plus, mtetezi wa Mayangi Star. Ama Pastor Paul mwenyewe. Pastor Paul mwenyewe. Yeah. Na nasikia unajiita kwamba Mr. 50 plus. Ni ukweli wewe ni 50 plus ama 50 plus inamaanisha nini? 50 plus inamaanisha nikianza hii maneno ya mayuti na nini na nini. Mm-hmm. Sasa nilikuwa 50 years. Mm-hmm. Lakini to your surprise sasa hata siko 50. Yeah. Sasa niko 62. Kwa hivyo ukienda 6th floor room 2 utanipata hapo. Oh, sasa labda ujiite Mr. 60 plus. Sababu hiyo ni blood name. Yeah. Sasa ndio tu bado nakaa kwa 50 plus. Yeah. Yeah, hebu kwanza watu wanajua. Ndio watu wanajua. Mm-hmm. Yeah. Hebu kwanza tuguzie ile kale kavas kamekuwa ka trendi sana ka wimbo zako. Oh, hiyo kalikuwa kanaitwa Fadhi Madhe Muni Understand. Kaguze. Kwa hivyo nilikuwa sasa nataka kuelezea watu. Nilikuwa nimejifanya kama mimi ni hao Gen Z sasa, sababu nilikuwa nimeona hawa understand, wazazi wa understand. Kwa hivyo nilikuwa nataka kupitisha hiyo message. Sasa ilikuwa inaenda Madhe na Fadhi, naomba mni understand Fadhi na Madhe, naomba mni understand Madhe na Fadhi, naomba mni understand Fadhi na Madhe, naomba mni understand. Sasa alafu unaweka mistari. Mm-hmm. Sisi ni vijana wa young generation, nanyi ni mapelo wa old generation. Twahitaji Yesu Kristo awe mediator, afanye mediation, tuwe na peace deal. Fadhi Madhe mni understand, tafadhali na wasihi mni understand. Fadhi Madhe mni understand, kuna something ni nataka amu understand. Year after year muko na fear ya kuwa watoto wenu wata disappear, sababu naogopa ku interfere. Sasa mimi naamua ku interfere. Father Mother muni understand. Mm-hmm. Sasa yenye walikuwa nataka sana wa understandiwe. Mm-hmm. Ni pale nimeweka hiyo mstari nasema Father Mother muni understand, take a stand today na muni understand. Generation yetu na yenu hasifanani, kuna vitu filiwafaa nyinyi lakini hatufai sisi. Mimi nataka kuwa msanii, sitaki kuwa daktari. Mother Father muni understand, Father Boyu muni understand, Mother Father muni understand, take a stand today na muni understand. Eh, every day of us. Oh, hiyo inasema Father Mother muni understand, take a stand today na muni understand. Generation yetu na yenu hasifanani. Mepotea kidogo. Wewe. So wanasema Father Mother muni understand, take a stand today na muni understand. Generation yetu na yenu hasifanani. Mimi nataka kuwa msanii, sitaki kuwa daktari. Yo, hata usanii ni kasi. Father Mother muni understand, Father Boyu muni understand, Mother Father muni understand, take a stand today na muni understand. Yo. Now, that's the person we have today. Huyo ndiye mtu tumekuwa naye na yeye ndiye tutabonga na yeye. Atuambie usanii alianza lini? Atuambie anaendeleza aje? Atuambie kama yeye ni Gen Z. Na by the way, unaweza labda na kuanza kutuambia we umetoka wapi na we ni nani? Mimi nimetoka Thika. Uh-huh. Place inaitwa Ladres. Uh-huh. Ama Hapefare. Uh-huh. Mimi ni mzazi. Uh-huh. Sasa mimi sio Gen Z. Uh-huh. By the way, mimi ni wale wanaitwa boomers. Baby boomers. Oh, baby boomers. Uh-huh. Sisi ni wale watu wa 1964 na huko. Uh-huh. Sababu mimi ni wa 62. Uh-huh. Sasa tulikuwa tunaitwa baby boomers. Uh-huh. Nina watoto wangu, kunao millennials. Uh-huh. In fact hata sina mtoto Gen Z. Una Gen Z. Last born ako 30. Na unatetea Gen Z. Lakini natetea Gen Z. Mm-hmm. Lakini si watetei ati sababu nimeanza, sababu ametokea kwa barabara. Mm-hmm. Mimi hii ni a dream come true kwa sababu nianza kuwatetea kitambo about 15 years ago. Mm-hmm. Lakini sasa hiyo dream ndio inakuja kutokelezea saa hizi. So mimi ni mzazi, niko na watoto wanne. Mm-hmm. First born 36. Mm-hmm. Last born 30. Mm-hmm.
Sasa sinaona mimi ni mzae. Yeye ni mzae. Lakini niko na passion hawa wanalika. Kwa sababu unaona most of us wazazi tuko na shida kidogo kwa sababu we are selfish in a way. We are so busy focusing on our things instead of focusing on our children. And you know the Bible says when the foundation is being destroyed, what can a righteous do? Sasa hiyo ni kusema tumekibizana sana na mali tukasahau na watoto. Kwa hivyo kuna gap iko hapo na ndio unaona sasa nasema hawa watoto hatu understand. Yeah. Kwani umelelewa wapi ndo ukaanza kuimba na sheng hivi? I mean melelewa tu ama villager by the way. Before mimi na fit everywhere, mimi mama villager nimesaliwa hapa Gatondo South, place inaitwa Ngenda. Na zamani sio kama hawa Gen Z. Zamani sasa kama ulikuwa unaulizwa jina lako, ulikuwa unapeana maneno mob. Kwa mfano ukiulizwa what is your name? You'd say my name is Paul Kehoro Kathenge. PC Ngenda PO Box 22 Loiro. Lakini unaona sasa hawa Gen Z ukimuuliza what is your name? Tony. Wanani wa mam. Anamalizia hapo. Anamalizia hapo. Lakini nitakuelezea kwa nini. Ni kwa sababu unaona sasa hawa watoto wamechoka wamechoka mpaka akili zao kwa sababu wamebebezwa mamizigo. Unaona mtoto anaamka saa 10 anaenda shule. Sana sana hata ukicheki siku hizi uamke mapema utaona ni kama jia sote they are painted yellow. Kwa sababu ni maskubas sikipeleka watoto shule. Sasa unashindwa huyu mtoto ameamka saa 10 na nini concentration span yake sio vile na miaka yake. Kwa hivyo sasa anakuwa amechoka. Ukiona ile baga amebeba ni ya kilo 10 na anaenda shule. Sasa akifika kwa class tayari amechoka. Sasa unataka kuambia maneno mingi ya kuambia ya nini? Na pia anakuja anachoka zaidi. Amesoma amemaliza shule. Alafu akimaliza tena hakuna job. Sasa anachoka hata zaidi. Sasa wewe utaki watu wasome ama ni nini? Mimi ningetaka wasome lakini wapewe space. So unaona wapewe space ndio there is time for everything. Na mzigo kuna ile kiwango mtu anabeba mzigo. Na ndio unaona kama wakati wetu tulikuwa tunasoma tunaingia shule saa 2 saa 7 tumetoka. Na ndio hata hawa dozi unaona hawa watoto wao wakipelekwa international school wanasoma kuanzia saa 2 saa 7 wametoka. Unaona lakini wetu wanabebezwa mzigo. Sijui kama ni skado, sijui kama ni nini, sijui kama ni biashara. Karibu, sasa wewe ukaelewa. Karibu hata waambie waende mpaka shule Sunday. Sasa tuingie kwa Mr. 50 Plus. Yeah. Mtetezi wa Mayang Stars. Mayang Stars. Hiyo jina ulijipatia lini ama ulipatiwa na nani? Nilijipatia wakati nifika 50 years. Ukajiita Mr. 50 Plus ni mapelo star lakini sio magangi star. Again tukisema sisi ni national disaster. Tuna preach huko kwa boma. Hata huko bomas walisema tuwanoma. Sema tuwanoma. Wanoma. Na umeniambia kwamba wewe ni pastor. Mimi ni pastor. Mimi ni pastor. Sana sana na deal na my youths. Although niko katika kanisa la Presbyterian, lakini mimi sasa mission yangu nikaelekeza kwa my youths. Sababu I have dealt with the youth for the last 30 years. Nimekuwa na my youths. Kuanzia Sunday school mimi naanzanga na mtu Sunday school, tunapeleka naye mpaka anapata bibi ama anapata job. Kwa hivyo niko na over 1000 Sunday school teachers. Najua hata hii kitu akisikiza hii interview utaona tu akikoment. Sasa pastor watu wakile pastor when did you become a pastor? Ni wao waliniita pastor kitambo. Hata mimi sikuwa na mimi sikuwa pastor. Na wao sasa walianza kuniita pasi, wakaanza kuniita pastor Paul. Sasa ikaendelea hivyo mpaka sasa wakakuwa sasa nimekuwa pastor wao. Ukaodeiniwa ama ukakuwa tu? Mimi sikuodeiniwa, niliodeiniwa na Mungu. Niliodeiniwa na Mungu. Kwa sababu sasa unajua hii kitu lazima uelewe kitu moja. Mambo spiritual na mambo physical siko tofauti sana. Kwa sababu unajua Mungu akikuweka hicho kipawa ni yeye anakuordain wewe mwenyewe. Na anakupatia mission yako. Na hiyo mission yako ndio unafuatili. You can do things kwa sababu napataga saa zingine wakati nilikuwa naanza nilipata opposition kubwa sana. Kwa sababu wengine walikuwa wanasema nataka kuanza kanisa, wengine walikuwa wanasema niko na maybe motive. Lakini nikakaa mkukuta the calling is mine. Sababu nilikuwa nauliza watoto wetu wanapopotea na bagi,
mingi. Setani anakutana mkutano gani ndio aandike minutes ndio apitishe wasipewe bagi. Si anamkagukia tu anampea bagi yake. mtoto ana waste bado tu mkisema tu mambo inaendelea. So nikaona Mswahili anasema heli kufanya bure kuliko kukaa bure. So mimi nikaenda tu nikaanza tu. Ukaanza tu kwa hivyo hauna church. Mimi sina church, I'm a member of the Presbyterian Church by the way. Oh, ni pastor. Oh, uko lakini uko member tu wewe. Yes. Mimi uko I'm just a member because si unasikia nani anasema mambo ya fireja. You must start from somewhere. Lakini ningetaka kuanza church. Ningekuwa nimeanza. Nimesaidia watu kama 8 kuanza makanisa. Lakini my calling is not there. Oh, unajua naona ukijiita pastor nafikiria ni mtu ako na kanisa yake kwa Paul mwenyewe. Mimi naitwa Pastor Paul mwenyewe. Unaona in the book of John chapter 1 verse 19. Kuna wazee walitumwa kwa sababu John alikuwa amefuma sana. Sasa wazee wakatumwa na the authority wakati huo. Wakaenda wakamuuliza tumetumwa utuambie wewe ni nani. Wakamuuliza wewe ni prophet. Kasema hapana, wewe ni Elijah, hapana, wewe ni so and so, hapana. Sasa wakamwambia na sasa lazima turudishe report, tutaenda kusema wewe ni nani. Akasema I'm just a voice of a man crying in the wilderness. Kwa hiyo me I enjoy so much kuwa a voice kuliko kuwa na hizo matitles. Unaona, kwa sababu hizo matitles nafikiria kama ni wakati huo hawa wazee wangekuwa wametumwa wakuje ndio waulize hizo maswali, ndio ungesikia akisema enda useme mimi ni doctor, bishop, apostle, senior, sijui eminence ni nini hizo mambo. Lakini hizo titles sio za maana. The real thing it is the voice you deliver the message to the people na uone mazao. Bottom line ni mazao. Watu wenye umebadilisha na watu wenye wanakuja wanaweza kuja wa testify na waseme hey, I am so and so and I'm the way I am because nani alinihudumia. Yeah. Na ukaamua ukakuwa pastor wa youngsters. Yo, nikakuwa pastor wa youngsters. Na hapa kuimba umeanza lini? Kuimba? Kuimba muziki wacha niseme nianza kitambo. Kitambo sana. Ngoma yangu ya kwanza nilikuwa naimba secular. Lakini zamani. Si yake koyo. Ni si yake koyo 1976. 76 tauti yale bado akuru mbere. 76 ni goda ini yale bado mbere. Na rwera kwa terere. Mehango tu kore mosia ire ne ake dari na mwana ngongori ge moko ne kege tomi kamwira ke gudu ta ke gugu eh na ne cia hitire ah rena cia thire kuhita no gu ndahonokire ndathire kuhiti go kwa kwale station imwe eta go fi okay. Sasa wakati kuna ngoma nyingine nilitoa eta go tia kunuma kwa sababu kuna jamaa alikuwa ameniajiri leo ni yake numa kajira ti kujiara jiarite ni kunyandika nyandikite. So riu ngiruta rwimbo rwera gwatirire leo tondu ni warika kunyururio kinuma gokijiraga ndu jiarite ni wira unyandikite gaka kimona kenda ciarirwo na indo ni miaka mingi. So nikatoa hiyo. In fact tuligia kwa uwanja na mudu itawa wa home wa maingi mingi mingi akiruta mimo nani ngeruta hiyo. Alafu nikakuja Jimmy wa yuni agiuka wakati huo ni back in 1984. Nidabite kumena wini na ndo watu maudu donete ni tufe ni wakuheta tufesa ndo aheire besa higuo todo kama ni wazazi wetu walikuwa naona uibaji kama ni ukora. Kwa ni matu discourage jaga muno. Tufeza turegiuga doni rere ne higo daregete sukuru de form 2 to igo ni guusa ni wakire bukete girega sukuru he kirafu kiare ro iroge atagwo ro iroin aro iro out kya muthuru etagwo gikuyo wa mumbi na heka unika huraga gitakari kama ujesi etagwo nyapi nyapi kari kama utaita na he muiretu ungiwetagwo subeda riu ni ozi are wa stage na ni riu ni nie dakire vocalist riu badi ne riu girega sukuru tugithie kuhuraga badi ku riu ku ni twakirihagwo ringi ukarihwo ciringi 50 cia hingo eyo ukarihwo igana riu maudu ta macio na gukigurirwo tucohi
uguo. Rehu hau no. Alafu sasa wakati nienda kutoa hiyo ngoma yangu, niguo dathire rehu ngikora kuna mzee nilikuwa naambiwa atanifanyia backup. Niweka backup uiguo yo. No matiasita backup masitaka harmony. Rehu rea dathire nigetha tuike practice tondu higo menye rehu nyimbo cia huragwo raifu ri. Haria twathire ri kirafu gietagwo kayuyu kiha hoguo a river side. Rehu we na kirafu kiu kianyuagwo macoi maya ati ungiathire yuraino. Kwanuga amonia kinya wina homa mundu ni ahonaga riu ku iguru ri ni ku rugwitu a jeria ri na handu andu mekagira practice magicoka guthi studio riu jamo cio ri riu kimugweta rito ai niwe da korire ati riu a harmony riu kia kia dakarire na ngimena rwimbo biu ri huyo jamaa hakuna ngoma yenye ilikuwa inaimbo wakati huo kana akamaru kana au niwe wekiraga harmony sababu alikuwa na sauti. Nurukia kenda karirie ri rira dathire ngirwo ni uyu ndakorire kirite kinyatha kinyatha nona kinyatha ki hogikira ukia ndawe akimi kururo iri uguo ta yakire ata thurware cia mifira riu ekirite kiu ndari sati ndari ki ati riu ahurire nguo ciume ati nigetha riu athie ageke practice ngiuga riu ngo gutuika serebu ni uri kimena rwimbo na ngirumena na ngirumena ona tutiekire practice so nyimbo ciakwa iria ndari nacio ri riu niguo nda imwe ndendeirie wayuni jimi wayuni na ni ciahimenyekire ye ni mono taruriku wayuni ni menyete utuire uhenagia utuire uhenagia no nie ngoro-ini yaku riu he rungi rweragwo atiriri riu nie ngiruina thaina kihoro no hindi ndoka nguite ohoro na ciondo riu nake wayuni akirucenjia kio wayuni no hindi ndoka nguite ndetwo na ciondo kwerirwo mwaka wa hiti ndoya na gurigi kindu ta kiu uguo haya nyimbo icio ciari ciaku ciari ciakwa icio ni ndatungite koguo maundu maya ma kuheana nyimbo ti hindi mambia ta thaa ici tondu ni marehete thina kwanja muno riu i hingo iyo ri kwari kwega tondu mundu ni okaga agakugurira ta riu kiria rwetagwo kwini wakwa riu kihoro no hindi ndoka wayuni aumire guku Nairobi agiuka kinya Kirinyaga hingo ndaikaraga Kirinyaga akingurira rwimbo rungiri inya na magana matano riu agithie riu agikiruta agithie akiruta na rukihiti riu aigua ruhitite niwariraga gukorwo na kabangi aroinire ona ndie ndagia na rigireti ona hanini tondu naniĩ mbeca icio aheri ni ciandeithirie na riu we he rwimbo rungi hena mundu ungi watuikire wa kwandikira rwimbo aca icio ingi riu ona iri okuo riu ndimeraga mundu ungienda guka i oka ndoke ndikumuhe nie koguo nani ungi no njire ungienda kuina ukari ndoke ni na riu ici cianake ri nacio ukuingirira ri riu icio cianake ciekire atiriri riu nwaigua hingo riu nigetha riu gutuike ni majia kunjita pastor ni ndandikitwo ni Presbyterian Church the evangelist ndari pay slip ine yao riu nona riu ni ndahotaga ku interact na kuu riu nda before that ni ndathuritwo chairman wa youth Mount Kenya region yothe in the church so riu ri nwaigua ni twathondeka ma national camps ki riu ni twathia tukagia na time ya counseling session na rege tukagia na wana open discussion riu tukiaria kuu uguo ri ukaigua atiriri andu aya ri maundu maria point number 1 mugithie kwaria marenda ku understand na batu ukaigua they are totally against their parents nona riu hau tio ndakigeire na mathi mathi muni understand to ndoriria atiriri hi message yao ri igukinyira aciari atia so sasa nikaona wacha nijifanye wao nijiweke kwa fiatu sao nigetha riu ndekira iratu-ini ciao ri riu nyine rwimbo tari o maraina nona riu niruo rwari rwimbo rwa mbere kuruta riu rwa rap warutite mwaka uriku riu ikaruri na miaka 10 na miaka 10 eni he riu waruta riu rwa mbere ugiciria na ukiruta riu rwa mbere ukiruta rwitagwo fathi mathi mathi muni understand ugiigira YouTube ni ukurukora ni ukurukora fathi mathi muni understand no riu ni message ndekaga ati ndekaga ati ungithikiriria story line to nyimbo ciakwa ni kwa na story line ri ndendaga aciari makinyirwo ni message na no makinyirirwo in fact to my surprise ndeciragia riu rika riu nirio ri kurukenera no ngiona aciari ona nio mararukenera makiria no na riu ndathii nda perform ri ugakora aciari nio ona mararukenera makiria ee
Ndoneta message na maheaga. You see now, tarudi amera atiriri. Rukiambiriria story line yanjeti atiriri. Mathe na fathe, naomba mni understand fathe na mathe. Naomba mni understand fathe na mathe. Naomba mni understand ruga gaji yako ma story ruria mwana araigua. Mimi naogopa kuwa na stress, nisipowaambia nitakuwa depressed. Nayo maisha yangu yatakuwa hopeless, mwisho nitakuja kuwa useless. Unaoigwa message ione yakinya. Ndugasoka gamera atiriri. Ndio ni nyinyi ni sisi ni vijana wa young generation. Umenyero umete higo ya coffee ya nani? Nikiona igwa giware uwe. Nyinyi ni sisi ni vijana wa young generation na nyinyi ni mapero wa old generation. Tuahitaji Yesu Kristo awe mediator, afanye mediation, tuwe na peace deal. Unaona? Alafu leo gamera atire nani leo? Year after year mko na fear ya kuwa watoto wenu watadisappear. Sababu mnaogopa kuinterfere, sasa mimi naamua kuinterfere. Leo ndageragia komerate. Toni mnaona nikurahitana? Naona ukihitanaga ri. Mutiraria. No mwinaguoya to ni muretigira ciana cianyu ni iko ni ikura ri kuoguo ri tondu o mwaka wathira mwina fia mwana ri kia form 4 ukamenya ni umira dunia nduramenya maisha me guthia tia no ri uri ndurenda ku interview riu nikio ndagi ukandimwaririe ndimwire feelings cia ciana cianyu ni thongo he undu mugwika ri mwike atia mwike na giona hinya he ndu watire ndete muno ni undu wa rwimbo riu reaction ni we ukiruta ri we expect akaki ni ndenda o message ikinyere aciari na uwa ruta rubo ni ucoka ruta rungi ni ndia icokire ngiruta rungi nibo cia kwa iko na story line riu tigo ndia icokire ngiona na youth ino ri ona ri ni magirire gwika maundu mao na riu ri ngiciria ndute rungi rwitagwo hai hai riu hai hai na ruo rwari wa kumonia ati ona ri mundu ena talent ndagaikarire talent yake na itara ba kuria kiuria kingire wi haria wi mwana ke fiyo ndino ambia kuinare waraga kuina izi niki izi cia hindio yaku nda kuina tondu ariri environment ira dari theini wayo na ningeo na maundu macio matiakire kuhingo ma rap na ki o riu wagicoka riu waka ati ugicia no ine rap na ngicoka ngiona riu iyo ni icia wi ya communicate na andu aya na mostly to ni dadhi ya kwariria ona riu no njaragiria mayuthi macukuru na kuria kungi sasa unaona yuthi ri ni andu tricky uke deal nao tondu no uthi makuo ni uguo na tau igithie njuge handu ndi msani kinya thai zi ta kwi yuthi thiaga makamba makanyo na riu ri nguina uiria cia muigai wa Njoroge na vitu kama hizo no riu we macoka makaigua ndagwithia rwimbo makauga huyu ni wetu igwe sasa inana ni Gen Z tondu riu we maigua riu ria ndatemania ona ni itiratwara na matirona ta uria uraina tita weki riu ukaigua riu ona ukimahe uhoro to ni ho njoka ngamahera message makoo maturiete to ni twara im nao na makona uyu ri is not against us noona no riu ungithie na stone face hau me taru ria gutararikira ona riu thimu ini mandikanagira kaundu makandikanira SOS riu SOS ni ni kuga atia same old stories noona riu mera na same old stories maundu maria megwika hau we utaku ma understand wota kugo derivate ku deriva tondu waza waragia gas makahura ruhiothe riu wege siria maragucangiria tondu wa tondu ara wa deriva buthi no ni kurikia marekirie nawe mona nduranyite yo ri ukaigua majia kuhara iti na guku rungu ugacoka kona matua guthie bata mathie nuthu kirathi riu we nawe ugikaga ati kiri undu ngika kamenya matenda na SOS ciaku so riu niguo ndarutire riu rwitagwo hi hi it's a gospel one no imachari njaga riu ruthiaga tumwinuwe hi hi bila kuwa shy shy Yesu Kristo I pray don't pass me by na shetani bye bye ugacoka riu ukamaringira mistari hau akimera wakisema mimi ni msee na mimi nawambia wasee hukubuka kwa lena kuna naye weza kunitoa kwa sababu mimi ni mpro kwa kudance mimi niko kwa kusifu niko pia boys mko wapi they dance doboro they shake their body they dilate their waist but no like not like a David they sweat their clothes never fall and yet they claim to be pro wapi nduru
Mbona ndio kwa mistari ah ila flow. Na mistari ila flow. Verse 2 ya huyu yatia nayo. Yeah, wakisema mimi ni msee na mimi nawaambia msiwe watu kutu, mkae mkisifu, mkisifu mtukufu, haidhuru kumsifu. Tena sio gumu. Ndio inororete haria. Eh. Wakisema mimi ni msee na mimi nawaambia msiwe watu kutu, mkae mkisifu, mkisifu mtukufu, haidhuru kumsifu, tena sio gumu. Tena msifuni kwa roho na ukweli, msifanye madhalao, mtashikwa na kalao. Kalao ni wabaya, wakikupata pabaya, baya saidi setani. Akikupata pabaya atakufinya mpaka utafeel patapata, yeah. Au sio? Mistari yonoko wadekagira? Nenye nyadekaga? Nenye nyadekaga? Todu nye nyadekaga nyebo si yakwana situation ile hiyo hidare because nyadara situation yake nyaga deliver message wake ina high high eh daina high high niko sokawa ina ruge eh ni ada pressure hiyo tahutia nilikuwa nimeketi chini ya mti huku nikitafakari juu ya maisha, nika analyze, nika check, nikaona watu wengi duniani wako under pressure, under pressure, under pressure, under pressure, wako under pressure, watu wengi duniani wako under pressure, watu wengi duniani wako under pressure, ukitazama watoto wako under pressure, ukiwauliza wanasema ni masomo, pia hata na wazazi wako under pressure, eti wako under pressure sababu ya pesa, kila mtu wana haso kutafuta pesa, hata wale wako nazo wako under pressure, under pressure, under pressure jeu ya madeni, vijana nao wasema wako under pressure, wamemaliza masomo wamekosa kazi yo. Mbona ni nake igua rapa na ni Mr. 50 plus ni huko soka wina ruge eni tahutia ruge rutigeta kwa warevi ni watu pia rune ne de organization ye tago next town next village na riu yo nitagutetera ndetetagira arevi to na riu ri anda no na riu nituthia kinya marihabu kumareria ukaigua na ori kiria gituma maiki kiria kingi manege na nikio ni gutwika ati gutire mu andu othe ni kumakodem amona kam kodem amona kam kodem riu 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 ngiruta ngiruta ruru wa arevi. Hao walevi ni watu pia, Mungu awapenda ni watu pia, msiwahukumu ni watu pia, Mungu awapenda ni watu pia, ni watoto wetu ni watu pia, Mungu awapenda ni watu pia, do not condemn, do not condemn but listen to them, do not condemn, do not condemn but listen to them. Yo, don't judge the book by the cover, my friend. Open it, read it, analyze, understand, summarize, and then you make a choice. Hey, that's all crack out. Look again, you're going to be how you are having out to peer. Hao walevi ni watu pia, Mungu awapenda ni watu pia, msiwahukumu ni watu pia, Mungu awapenda ni watu pia, ni watoto wetu ni wapo ni watu pia, Mungu awapenda ni watu pia, do not condemn, do not condemn but listen to them, do not condemn, do not condemn but listen to them. Yo, hao walevi ni watu pia, don't judge the book by the cover, my friend. Open it, read it, understand, analyze, summarize, and then you make a choice. Hey, walevi ni watu pia. Walevi ni watu pia. Walevi ni watu pia. Hao walevi ni watu pia, Mungu awapenda ni watu pia, hao makahamba ni watu pia, Mungu awapenda ni watu pia, hata makalao ni watu pia, Mungu awapenda ni watu pia. Do not condemn, do not condemn but listen to them, do not condemn but listen to them, hao walevi ni watu tupia, yeah. Yo hey. Yani wewe unatetanga wote wote sababu unajua kwa gai gutire dustbin niguo ya gute andu acio na ndira kuira atiriri those people have really reformed todo leke gwire kaundu umuthi binadamu wothe akoragwo na ngaragu cigana ngaragu ithatu ngaragu ithatu imwe ne yako understandu wanyita nikiona no muikana mudu mukagiu ukaigua agikwa ko tara understand dreda uni understand na nikio riu generation ino githe ndoigua ndina fathe mathe muni understand ni kwa sababu gutiri mudu tendete ko understandu ngaragu yake ri ni kunotiso ona
guo isi ciothe wona tugikira ri tuikira unotizwo kira tukira wikiraga ri wikira unotizwo ngari ri utwaraga ri utwaraga unoti unotizwo no anyita na ngaragu ya gatatu ni kwendo gutire mundu utendete kwendo sasa unaona kugo mundu uria murefi uria ri number 1 umuthikiririe number 2 wende kumenya atiriri niki giaturigire akoro situation ine yo agikwi iturura ri aiturure ri ni ahonaga na hona ri ni acenjagia and then he come back to his senses akona ha ni hodatereire iki ni hodatereire kinya ogo ni muciatete ukona ni acoka muci ogo ni wira disatete ukona ni acoka wira noona to niona he na mundu reka atia uramuthikiriria ya that is my mission. That's your mission. Mission yakwa ni as you condemned and rejected ri ona Jesu okire ni undu wao. Okay. Oh, let me tell you one thing. Kanitha yakwa ni nene. Gukira kanitha ici ingi ciothe wonaga. Tondu yakwa ndiri limitation. Unaona? Tu no no goni rwimbo. Pastor dagiingira bedroom kwa mundu. No niri ri ni ngukuhunjiria nginya witoro. Tondu kuga reke ngome njigue rwimbo ruru rwa Mr. 50 plus itaneka atia? Itanakoma nuwona. Kogo kuria pastor ucio wa kanitha atangikinya ni nginya ni nginyaga by the way ni nyandikite mabuku ta matano uguo aya kogo ni ministry yakwa ni wide mabuku nyandikite ta matano heri mwirita go how to pray for 1 hour heri girita go how to pray for 1 hour riu ni rugano tukaria hingo engi tori njoyo uhoya dai kaithano matirio ikora no ngutaririo uri ungithoma ungihoya neither rimwe I have written that book and it is doing very well heka geta go quick bible verses for a BCU kauna ko nega guteithia mundu situation yeri ori we busy you are busy no nikanini kaiganagira muhuko wa igoti kana kivetini kia mutumia nigetha ungikora we situation ire for example you are discouraged uguthio kahingurite hari akarauga when discouraged ugikone besa ureda when you need money riri okuireirwo when you are believed ugathio uguo kahana uguo ruo nikuga we ni wathome uthomete bible yothe ukakahana raizi uguo maundu macio eni fasi izo ziothe ikirikuo riu ni ukarwa situation ino nera quick bible verses for a BCU Tondu andu me mihango meingi muno na mationa ihinda ria guthoma bible na aria mathomaga nao mathomaga na kubahatisa nikio ona andu matiendete guthoma bible tondu ukaga kahingura aingura uguo I ukoneka atiriri akauga kugwatwo ni kerumire akauga hauti hega agathii haria haramuviva kurathimwo riri hau agathomatho agathomathoma ni wona na bible mundu ndathomaga uguo tondu iho ni manyu ya guteithia ihinda riria uraigua we situation ni fulani Ate quick bible verses for BCU for a BCU wina ifukureu interview again ega gukira nario interview gibaithe tugokana gokara mafuku macio mothe riu ringi nario ritago riu ringi ritago atiriri shaping your destiny riu ni ria mayuthi riu maya youngsters riu riaragi horo wa shaping your destiny hari uge uri ungimenya your vision where you are going what you how you can achieve to maudu to all the because each and every person has a destiny and if you don't know where you are going any road can lead you there nikionaga ngari ngi he ngari donete andikitwo atiriri he ngari donete andikitwo do not follow me I'm also lost nirona teyo na he ngi donete andikitwo born to be a pilot forced to be a driver nona ni dereva ni zani adikete ogu ha ogu mauga nikiria so if you don't know where you are going tuga kana wa uteithie go shape your destiny how to realize your dream na ke kumenya kinya grade yaku tondu andu ni mari grade kwi mundu grade A tumetaga advance kwi B grade B tumetaga balance you know everything about something and you know something about everything kwi grade C ni yo common as na ni waingi na ni kuri D ni don't ke work na ni kuri E empty icio ni category si andu atuta sokera ringi manya ndiha kwi A advance o toria wona cukuru ithe ndu ara cukuru we itikoragwo si nyingi ri we ni advance ni wona ni matwika ma professor ke asio kwi B balance ti asio na ri uri they know something about everything and they know everything about something ni moka ma twika ma wakiri accountants ke kwi commoners commoners ri uri ni waingi tumeka maundu mothe in common kandu wonaga sati kaumite ka fashion ukona ni ari everybody enako
Ita o confused generation. Nagane idwe. Neo commoners, meda ma meka maudu common hiare madia korea gatheri, hiare madia korea matok, korea madodo, chafua, uguoko na mena kaudu mareka in common. Riu ne uri anake wika don kiwak. Riu don kiwak ni kunoga nogaga muno no musara ni munini. Noona. Ucio ni D. Ucio ni D. Na D riu ndikiendetwo muno tondu maundu maingi majetie na D ri ti mega. Headed the head for head discouragement, head disappointment yake ithia itwaranite uguo. Na riu hei. I riu ni mundu empty ekuo. Na niona isagi ni gutiagaga kauru ta kaguo gukigea ka event handu ni womenyaga athi ukona araria kuria ona da notice ane ahunire ta hengeta go kama uguitu yariaga yagwa niguo mwamenyaga yaona akagwa thi agwa thi ri riu akoyo ringi akiringi yogite ne kwari thina akaigirirwo huiru baru riu nigetha twarwo thibitari mirio bara riu ri ningiaruga rugio ne huiru baru ri ukaiguga ni ngunyu zuru riu ni ahuta ringi riu ati ni ekunyu zuru riu ucio ni empty ndari undu ateithagia no ekuo no ndari imputi angikira na ndukamwaga handu hena event gukigia ohingi ndimenya amamenyaga atia gukigia mathiko gukigia ageni ni amenyaga ucio ni empty ndari value adiaga to the society so the book is talking about those types of people ni kuri ningi mitheba ya andu andu ni ta mitheba tano uguo ni kuri metagwo VRPs VRPs ni very resourceful people kuri metagwo VTPs very trainable people kuri angi metagwo VIPs very important people na ni kuri angi metagwo VNPs very nice people na ni kuri angi metagwo VDP very draining people drainers modu ma mothe ni guthomera wathomeire kana umenyeire ku ne wisdom no ga you hear modu ugi ndi ni form 4 danyite atigetie kamwe nyite f kugo dige kiwa ni githomo no ni menyaga ni hari ugi to ni ciana ciakwa ciothe ni materials ya degree ndu ni fikuria gatatu iria kana watura ni matano is man missing in action na rio riu riari ri ho wake man missing in action riari horo wa thuri is man missing in action ugacoka koria tiriri it is by is it by design or by accident riu twaro atukona tiri it is by design ni saitani ukoragwa masoreire tondu number 1 no riu ni ndiradika edition yake ri ario iretu while men slept riri arume makomire hathare ri yonekire riu athuri no wone kana ni kura by design tondu ngirora ri ni design ya Satan tondu ngirora ta hingo ya Musa ri niguo kwerirwo twana tuothe twaciarwo tukoragwo twa Isiraeli tuhi twaciarwo tuhi tukoragwo haya hingo ya Herode ri Herode augire twana tuothe twitho wa miaka iri twa tuhi turagwo ithitiguo tugiuka first world war ni amathire bara ni athuri tugiuka second world war ni amathire bara hingo ya mau mau no arume githitiguo kuma hau twagia wi yathire ni amathire githukumo yarume monekire miciri iu ni kiororia atiriri is he missing in action noona tongai akiumba mundu rume amumbite starring to raibu ni thenema riu mundu rume ni gukoragwo starring no riu ri nake ri handu ha guthii gutuika starring ri acoka kumira akana kuria behind the scene ndio kana ona ma movie tumundu tungituhiuka na mugogoteni na kou thutha gatire thenema iniko no ni karoneka ho kangi ukona kahiukite na mutungi wa mai uguo acio makta behind the scenes acio na matiko me party ya thenema riu athuri maktaga uguo me behind the scenes moka kumira thenema igithira na nikio igwa starring ndakuaga na ngikua thenema ni yathi no igithira ri akoragwe muhote muno ithe ndukiona nginya iria cia swasiniga ithe ndu ona akirikiriria akoragwe muhote muno riu athuri maumiraga hingo niguo moka kuria rice guy ni damesire no ngiwa tuthuri tuingi tuthia tucoketie moko na thutha miaka iyo na tutire miari yo meingi uragia ni ate ithe wa joki ni kwega wathie kuna andu no wega na ithe no ira turaruta ni urutwo agicoka ndugukigeithania ni mekugeithio ni arikia rugano that is story ingi riu athiaga arorete thi tondu augaga riu ndi wasted na guku ndaumite anga nikuo kwega na ndaikaraga muno aca nginya au ndaikaraga muno so aumiraga riria ki akiumira ri mutumia nake ri ni aturagurire na ciana ici kinya ikigimara na ikiona mawira
Ni unaona higo niguo muthe aracoka muzie. Ciana igo side nao. Anyina. Gukagia na thirikari. Ri mwana ucio ari ukaka gutha nyina ngiri 5. Eh. Agacoka riu akiuma ri akwira baba ni higo ndenda gucoka Nairobi ii. Mana maya matano mutigo kigura sukari. Eh. Ukaigua nyina nake igwa. Eh ona thio ke mumagaragio kirehaga uria tureke icio matano ekuhuthira thate icio ingi. Hey nala. Yule kyo ifukuri unere akugeria kumonia. Is man missing in action na ke na ke maundu ta macio guo. Eh, ile muiso. Ya muiso ritagwo ni ka story book ka twana tutu ni ithe ndo igwa ni nyendete Sunday school muno. Na ciana ici pagwo na story ona ni tu story tura mwaheago. Kaugetagwo gitegenye and the hippo and other stories. Gitegenye and the hippo kari gagikuyu. Eh, ni gagithungu. No ndo ino kinya wirite wikire maritwa kachi. Tigitegenye. Tegenye and the hippo. Uh-huh. Na ku theini ni ukora story ya mundu itagwo Fariuka na ni ukore ngi ya mundu itagwo John Mwenda Kanyamu. Riu icio ni stories ya kwithondekeire kana? Eh, ni creative de tu kaya na tu story to anwa. Mafukumacio ni magwa me very interesting. Na ni anai kuga tatwaririe mafukumacio kana na ndio ngi tugakona muhaha. Tumataririe by the way. Tumataririe we. Ni getha ginya andu mamagure to no igwa title yo nyene tu ni irakwege gwitogwo mwiroreri. Yeah. Ndio mazio mafuku matano. Tutikurikiti hara hanye butondire ndatuthie tuhiuhite tondu mathana mon matengeretie. Ndio ni ugucoka ine rwimboro ngitukinyite rwimboro wa gatatu. Ni nyinite igwa corona ni dainire kumethuka. Na ndiacokora riu iko ya finance bureau ya last year ni ngende ine kumethuka tena. Na kumethuka hanini. Kumethuka nionete gagiturendi. Kumethuka. Kumethuka. Gai kumethuka. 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 Gai kumethuka. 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 Gai kumethuka. Nilisema kumethuka mukacheka. Sasa kumethuka tena. Kumethuka. Ivo kitu kama hiyo. Basi mwarubuguthia atia. Iretio daina. Ni voice ru rutaga ku to ngai ugigwikiraga maundu macio thini wa mutwe waku eh ni tondu onauga ndukwenda I ukoraga kiundu kiu no kireka atia no kiraumira eh ona kuingojua ti kuina iziara apurenge ndaugo guo I wazogo kaigua riu ningi ni rwauma rungi tau he rungi rwetagwo fathini onyese mathi tautia Uruera go. Mathe ni onyese fathe. Hey, mathe. Mathe. Mathe ni onyese fathe. Hey, ingoma ni naimba mathe. Nafungua roho yangu mathe. Nafungua roho yangu mama. Nikitaka kumjua fathe. Ah, nateseka. Oh, naumia. Ninataka kumjua fathe. Roho yangu itulie mathe. Take bogo riu naruo ni waria mata ndiatumia matoretie ciana ciao kire bara muno tondu supportagwo ni ciana na watumia makahura tantaru eva sijui nyinete na gikuyoho ndakuririe baba witu athire nako ukijira ni akinyirwo ni kirori ni ndirenda kumumenya ndereforia wakinyire baba witu na kirori eh ndimumenye ajiganire eh ndimumenye ajiganire ni ndirenda kumumenya dadi ngoro yako aiganire mami akinyita hey ndu ni urutete eh no disutete video ndu ni rwimbo ruri kururwo ici ciarapu andikire no kei no kei gwa riu ni ndaina wega fiu kana gifungo under pressure under pressure okay ukia rere ge kifungo jua gatoru under pressure I no igwa ndegwa ndaikarite chini ya mti riu ngeka na raisi ngirora andu na juu ya maisha riu we giona ndu othe mena pre mena pressure we gutuhutirie kweli eh ni gumuhutirie aina tahutia rege ni rikuwa ni meketi chini ya mti huku nikitafakari juu ya maisha nika analyze nika check nikaona watu wengi duniani wako under pressure under pressure under pressure nona ndu ni guinete no ru he stars era ru igenagia era yugaga atiriri
Siku moja nilikuwa niko under pressure, beste yangu muhubiri akanifikiri, kanambia Jumapili twende kanisani, nikasikisa ijiri ikanibadiri, maisha yangu yote nikampa Yesu Kristo, nikapata wimbo mpya sasa ninaiba. Nalifurahi waliponambia twende nyumbani kwa baba, twende nyumbani kwa baba, twende nyumbani kwa baba. Ukasoka ruwe agejwa under pressure, kila mtu wanalia, shida na matatizo simewakuba wegi, watoto wanalia, vijana wanalia, wakubwa kwa wadogo matatizo. Sasa unashindwa uende wapi, kitazama mbele waona giza, ni Yesu tu awezaye kukutoa kwenye matatizo ulionayo. Ndugu, nilikuwa nimeketi kitu kama hiyo na nyimbo icio ni njega na ni ura-inspire andu aingi muno. Riu ungienda kwira atia haria muthuri mukuru waigire riu ni akurire wenda ngei na riu nginya nyimbo cianake. You are as old as you feel. No talent yoka ri kirika ni ukiuga handa rucini, handa thaa thita, handa hwaini tondu ni iri kui kamera mbere na rĩngĩ ona no imeranĩre cio nĩ ndonire ndiki munyonyi arahitire agĩũka gũkua. Even me, I believe. No kinya de hit. No ginyo ka hit ukuhiti. Ona rio hitete riu. Ona he rungi ndia tungire last year, last week. Riu ndathi Nairobi, ni ndia da Nairobi thaa ikumi kinya de kuo ni undu wa mucongamano wa matatu kwararaini. Riu ndathi ndathondeka karwimbo kangi karetwo Pangalaini. Pangalaini. Pangalaini nawe rathi atia. Pangalaini iga. Pangalaini. Pangalaini ninasema Pangalaini. Panga line uwasoko kauga terere. Ukienda kwa matatu panga line, alafu ukaika line ya kanisa, line ya NASA dio, line ya NASA dio defu, line ya kanisa dio fupi, line ya ku ya line ya kukopa dio lefu, ya kulipa dio fupi. Niguo ndeda message ithie. Line ya baraka niyo daihu, no ya sadaka niyo nguhe. Line ya sherehe ni daihu, no ya guthie kanitha ni nguhe. That is the message I want to deliver. Rio wa rutira idea wa korando na mabangite line haria ngari ni ugaigwa ni panga line, panga line, panga line kitu kama hiyo. Na ni urafanga guthi na mbere na kuina nyimbo ici riu piu kana ni urafanga kuambia kuina cia gikuyu? Siai kuona ndina nyingi muno, siai kuona ni nyingi gukira icio. Ni uri riu ni riu touch ya kwa jigwa imwena uyu. Wakirika ndakinete ni mewacha pombe. Ni mewacha pombe na tuhutirie. Pombe riu ni anaitwa wa ng'ombe na nimeacha pombe. Tahutia. Ile tiwa uneta spoken words. Uga. Ai. Mi naitwa wa ng'ombe na nimeacha ng'ombe, nimeacha pombe. Wa ng'ombe. Nimeacha pombe na sitakunywa tena. Sitakunywa tena pombe. Sitakunywa tena pombe. Nimeacha pombe na sitakunywa tena. Leo alafu ugekira story line. Ebu imagine tulikuwa tumeenda na kama tukaingia kwa club tukiwa mabeste. Kuingia nikaitisha kachupa kangu na yakaitisha kake. Manze sijui kukaendaji. Akanyeshea magumi, kanyeshea kamvua. Wacha tushuse jo. Mwenye club akaita makalao. Tukakuja tukashikwa. Tukaekwa kwa cell. Nimeacha pombe. Nimeacha pombe. Hapo ndio nikuja nikagundua we live together but you die alone. Kama alitolewa na mamake, Jolo alitolewa na babake. Mi wa ng'ombe sikuwa na mtu wa kunitoa jo. Nikabaki peke yangu kwa cell. Ndio nikafikiria, nikajiuliza, watu wa Embu waliuawa na nini? Pombe. Watu wa Banana waliuawa na nini? Pombe. Hata uko Kiadutu nasikia waliuawa na nini? Pombe. Pombe ni mukimo ama ni githeri ama ni dawa nimeandikiwa na daktari. Sasa nasema sitakunywa tena. Nimeacha, nimeacha pombe. Na nimeacha pombe kabisa. Yeah. Hey, very interesting na ni wange nyo muno. Yeah. Na nitogothi na mbere, nitogotha na tondaigwa wina maundu maingi muno mega ungiaria. Yeah. Na nginya ngene kareji andu. Yes. Riu beu jithi Gen Z na riu kwenda kumera ati riu nginya ma andamana riu. Gen Z ri. Wa mbere da mera ni drama understand. Na nidrake na muno, to nidona my dream ige come true. To Gen Z lazima wakue na sauti yao. Aduazi umatigira umera fara. Leo ni ukuona marono sio ni guwerole ya mage ile kuruta. To duri wona kedu kiuru. And let me tell you one thing. Na kila kila atumona di matetere makeria. Me am a product of a wasted generation. To idui ni idui tuare agwe ka form 4 ya muisoke nyata agikuwa. Na ke moya keo erera.
ugiuka kamtindo kera gwa tiriri wate mamuti umwe ri ukahanda iri riu thini guo tungionire mawira kugo tutionire mawira mi ide ended up to be a hawker ciana ciakwa ciothe ndicirerete na huki kururia tropical stage kk to maundu tatu uguo na nwamenya kimera gitwo na mawira matiakiri na hinya muno kuoneka ni ria waiguano warikia form 4 ugaikara mucii ugeterera witirwo wira. But now, because of that regime, we became a wasted generation. Kogo nao ni maraikia maitho makona atiri ni mathomete mena maundu macio mothe makona atiri ri miaka 10 igiuka ri tio magako me generation, but they will be a wasted generation na githomo kiao giothe they will be totally frustrated. Nona riu koguo ri ngauga atiri ri they better speak now. Na demoria atiriri higo ya mau mau ri a maithe maitu makuire makiruirira tiri ni undu wacia waciana riu ithue na ithua ciari ri we are totally drained to tumathomithetie tugakomba maruni tugeka maundu maria mangi tutire kindu riu nao ni maturuirire nona to magia na freedom yao ri na ithue riu ni tuguteithika na ithue they become our voice na nikio ndirake na muno na ngamera mathie na mbere uguo na na wa support na waendelee na waendelee na waendelee na mimi nitafurahi sana nikiona wameachieve chenye wameachieve. Yeah. Wewe ni wafaka kuumira maandamano ini? Maje tani. Na wewe kire jenzio nawe. Ona ni ne gumira. Riu kwanza reke ngikwire undu umwe. Mi ona ni njagirire kuumira muno. Riu ni undu wake? Wewe ndo mtetezi. Mi ni mtetezi. Tena mi ni ko over 50 ni ko 60 ni kidigetie. Digetie bro ziga na nyinuke. Ko riu na mage dera thina maje ni mekundikiria. Nie ngwitikia ni ki meka. Ni lift ma he ya guthie kuria thia na ihenya. By the way tugika theology ri to ni githomete theology ri. Tweragwo wathie kuhunjiria yuthi nduka mahunjirie uhoro wa gukua tondu ni ukuthuki you are going to shatter their dreams no wathie kwariria thuri akururi na ndukanine ndukanine ndaga ikomuta merite ni tuinukaga ni kuinuka turainu turainuka tondu oka kumera ati ngai kwitinira okire na na roni rutai na kinya na security ri ureciria tahetwo maita maigana tau ni nyona ngari rangi wa blue ngathituka ngona rangi wa papo ngathituka ndona ngari ina namba plate cia green ta izira ima KD ngona tare akanjo yoka kunyita ere ya blue ni vegi eta wo smep iyo ada hire ngirora hamwe fauru Kenya ya ada hire ngirora hamwe ucoke uje uke ujireru ni maraheana indo ati utegwetio security no nyite dige nyita ngugwikira cut off na wale wamera ni megukua yuthi ukiwambia hata daddy how now watakuwekea cut off kwa nini sasa hebu imagine ulimaliza shule sasa umepata job salary yako ya kwanza ni Friday alafu nikwambia uta daddy utasikiaje anza kuongea mambo yako hebu ulipata job ukaitisha gari iko Mombasa airport alafu gwire ni ugukua no tuiguane wedding yako ni ya Saturday choke gwire ni ugukua na ni ufangite kinya honeymoon no tuiguane si utaniweke cut off kwa hivyo nasema wafanye hivyo wanafanya they have the full backing na nie ndire voice ya muciari umwe aciari na guku thutha tukenete muno to ni turona riu wira wa ciana citu ri na kiria tweriragiria ri ni gukinyanira aria ni metue matiraigua but they will be changed to do nao ni maramenya the truth of the matter deep in them ni maramenya ukweri wiya na ogenda kumera atia ru thirikari ino na bunge ya kwanja igira thirikari atiri na bunge meda kwiumia ni meyo ni meyumie no ni ingimatara atiriri the best thing ira magireire gwikari ni mathikiririe tondu gutiri undu uriuka you cannot stop a revolution iguka uria wikaga ri ni kujoinio joinaga andu acio ukamathikiriria mukarizoni mugathie na mbere na akiigua mwiroreri na maundu ni twaheo ndeto ni twaheo na tuguthi na mbere na kwaranira na Mr. 50 plus ni ngumwetha muthenya ungi nigetha twarie maundu mangi maingi na maingi riu ni andire na undu ungi nguga tiga ndimunengere aiga kiugo kia muico agitu akihinga na atwire maritwo atuhe namba yake ya thimu na akiigua no muhunjia no mumuikirie gacadaka na nigetha tuthie turikitie. Ya asanti sana ndauga ni thengiu muno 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 ni undu wa chuma moto ni njui ni unjethete muno kwa ihinda na nie uria njugaga ni ati nie ndiehuragira ndebe tondu nie I believe in one thing na niwe no ni ingienda ikoo I principle ya andu othe tondu we have a competition na competition iyo na ndiri amenya ni yake tugaga atiriri na githungu start to be seen speak to be listened to sit down to be admired maudu maigana
we warugama ri andu makuone to ni kuri kindu twitaga image warie andu maguthikiririe ucoke uikare thi makwadi mae ri wari kia gwika uguo ri ko sawa koguo nie ni dake na muno niwe niwe ga ni undu wa kunjetha na riu ninge joke jokie ngatho na njuge aciario the hari amari mutikaigwe mwina thina gutire mbura yuraga na ndikie koguo ri muko mwi sawa na wabunge ito ndimere atiriri kirimu kia huna kiugaga ni konora kia nora na mwiria itaga nyoko na mudu muhunu ri uraria na giciko ndamenya muria na kara ni areka atia ni ahiaga koguo mahuna mahumbirenda gikuyu ni gia kiuno ni gia kiunuhu koguo ri mokire na ma face the reality tutingitura twikaga undu na njira imwe twetere macokio different ya aba namba yakwa ya thimu ni 0720 732692 0720 732692 ungiendi wengi ni 0753 821 487 YouTube njitagwo Mr 50 plus TikTok njitagwo Mr 50 plus YouTube ni Mr 50 plus Kihoro TikTok ni Mr 50 plus na 50 plus yakwa ti aka mutharafa ni aritwa PLUS Mr 50 plus YouTube Facebook njitagwo M plus Kihoro Instagram ni Mr 50 plus ginya Instagram Nimare Gen Z. Ni ya Instagram na record active. Na X ni daigira soonest. Na ungitumira utaru mundu ungenda gukia kindu ritwa rimariko. Yuma Paul Gathenge. Paul Gathenge. So kana namba yo ringi ya M-Pesa. Ya M-Pesa ni 0720 73 26 92 0720 73 26 92 Paul Gathenge. Na ugu hau niho tukurikiria mwiroreri ni nanjitagwo Karanja wa Gatwa na ni Chuma Moto Media. Na uthi na mbere na kwirorera na Ngai akurathime muno. Moto sana. Kabisa.